Nataka niwaambie hivi wana Mjambere. Mimi shangazi wa taifa. Nataka munisikie kwa makini. Hii Mombasa hii. Ndio. Tumechezwa shera ya kutosha. Sana. Watu wa kujipiga kifua wako hapa Mombasa. Sawa. Watu wa kutesa watu wako hapa Mombasa. Wajua. Usungumze maneno ya kupiga kifua na vijana kama wote hawa hawana kazi. Wataje. Ana maana mtu ama kana maana? Kana maana si visho. Sasa mimi nataka niwaambie hivi. Niambie. Tumesema fomu ni hasla. Hivyo ama sivyo? Hivyo. Tumepigia kura sana chama cha ODM. Kweli. Chama ambacho wenyewe kazi yao ni kututapeli na kutufanya maskini miaka nenda miaka rudi. Wanatutapeli kisiasa, biashara wanafanya wao na familia zao. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie vijana wote, saizi wanasema ati na yeye anataka urais. Rais wa nani? Nafikiri urais ni kufuta shisha. Nauliza nini? Wale nafikiri urais wa Kenya hii ni kufuta shisha. Tunataka watu ambao wanajituma na watu ambao wako independent na watu ambao akili zao Hasla. Sasa nitamwita mbunge
ndugu walunga lunga ndugu yetu wa hatibu wa shetani. Shetani. Alafu vijana wanaendelea swali, maana vijana. Shetani.